nafsini mwenu. Sikiliza nikwambie, mtu anapopokea Yesu Kristo iko raha. Maana Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima, atakayenipata mimi amepata uzima. Haleluya. Anasema nira yangu na mzigo wangu ni mwepesi. Maana mzigo wa Yesu ni injili, mzigo wa Yesu ni kumsifu Bwana, mzigo wa Yesu ni kumwimbia, mzigo wa Yesu ni furaha, ni amani, ni habari njema. Unatangaza habari njema. Mzigo wa Yesu, mbona aliyebeba mzigo wa Yesu akipita mtaani wanasema yule ni mlokole, yule ameokoka, yule ni mtu mzuri, tangu ameokoka amebadilika, yule maisha yake ni mazuri. Lakini aliyebeba mzigo wa shetani, watu wakimwona wanasema ficha hiyo, yule ni mwizi, yule ni jambazi, anasoma ramani, atakuja kuiba usiku, atakuja ficha. Unashangaa mtu anapita mahali, watu wanaanza kuficha vitu vyao, kwa sababu wanajua kwamba huyo anayepita huyo amebeba mizigo ya ibilisi, huyo ni jambazi, huyo ni mwizi, huyo ni mharibifu. Akiona mke wa mtu amependeza, ametunzwa na mwenyewe, anaanza kumvizia, anaanza kumfuatilia, anaanza kumchokoza. Huyo amebebeshwa mizigo. Sikiliza nikwambie, ikiwa amebebeshwa mizigo ya ibilisi, hiyo mizigo hauwezi kuiachia. Unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Bwana avunje hizo nira, akuweke huru, akupe tumaini la maisha. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Akupe kuridhika na mke mmoja, na mume mmoja. Haleluya. Tulioko ndani ya Yesu hatuna shida. Oh, tunaridhika na yule mke ambaye tumepewa. Kila mmoja aliyepewa mke anaridhika na mke wake, kwa sababu Yesu anaachilia upashote. Amen. Kama unakubaliana na hiyo, piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sikiliza nikupe kisa kimoja kilinichekesha. Nilienda kuhubiri Morogoro nikiwa na rafiki yangu mmoja, mtumishi mmoja, walikuwa watumishi kama wawili. Yes, wawili. Sasa wale watumishi kila mmoja alikuwa na mke wake. Sasa mimi sikwenda na mke wangu, alafu mimi ndio mhubiri wa mkutano. Sasa nilipokuwa na hubiri, siku ya kwanza wakaniangalia, siku ya pili wakaniangalia, siku ya tatu wakamfuata yule mwenyeji wangu, wakamwambia sasa, yani huyo anayemfuata yule ni mama mmoja, anamfuata yule mtumishi, anamwambia sasa, huyu mhubiri mbona yeye hayuko na mke? Yeye anawezaje kukaa peke yake? Si mtumtafuti, sinifanyie mpango niunganishe naye, hata angalau nimfariji, anapokuwepo huku nimtietie joto kidogo, hata angalau, maana nyie mko na wake zenu, mbona yeye yuko peke yake? Yule mtumishi wa Mungu akaniambia, kuna vituko huko, huku ni Morogoro, nasikia huko Manyara kuna majani. Yaani nahubiri injili nachamka kabisa, moto wa Mungu unashuka, lakini yuko mwanamke ananiangalia pale, ananitamani, anasema nampataje? Sasa nikamwambia, ndugu, pamoja na upako huu wote, yaani pamoja na upako huu wote, ananifikiria kama mimi ni mtenda dhambi kama yeye. Mimi nimeokolewa na Yesu. Haleluya. Sina tamaa za kijingajinga, maana nimeokolewa na Yesu. Yesu amejaa ndani yangu, sheria ya Bwana iko ndani yangu, mimi niko huru, sina mzigo wa tamaa mbaya. Sikiliza nikwambie, mtenda dhambi ni mtumwa. Mtenda dhambi ni mtumwa, hawezi kutulia. Yule mwanamke alikuwa mtumwa, sikumwaza sana, lakini jua huyu anahitaji kufunguliwa, kwa sababu ni mtumwa, anahitaji kuwekwa huru. Haleluya. Yesu anasema nyie mnasumbuka na kulemewa na mizigo. Ikiwa una mzigo unaokusumbua, unasumbuliwa na tamaa, hautosheki na mke wako au na mume wako, njoo tutakombea, hizo nira zitavunjika. Ukikubali utafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Sisi tulioko ndani ya Yesu tunayo raha, hatuna masumbufu, hatuna mahangaiko, tumetulia ndani ya Yesu kuna raha. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Anaweza kukusaidia. Anaweza kukusaidia. Anaweza kukusaidia. Anaweza kukusaidia. Nimekuwa nikishughulikia kesi mbalimbali katika huduma. Mimi ni mhubiri wa injili.
lakini inafanya maombezi na watu mbalimbali. Sikiliza, dalili moja hapo ya kuonyesha kwamba mtu huyu amefungwa na kifungo cha kisha katika masuala ya uzinzi na uasherati. Wewe nisungumzie hapo vizuri. Hivi ni kiama kwenye ile eneo niyo nimepaweka vizuri. Kuna roho zinazotembea. Unakuta mtu anapolala usiku anaota ndoto. Hizo ni spirit ambazo zinatembea kuvunja ndoa za watu. Anaota ndoto kwamba yuko na mwanamke mwingine, na wakati ana mke wake, lakini anaona yuko na mwanamke mwingine. Akishaamka hapo anajikuta anamchukia mke wake, na kama ni mwanamke anaota kwamba yuko na mwanamume mwingine. Akishatoka hapo anajikuta anamchukia mume wake, au kama ni mwanamume anamchukia mke wake. Hana tena mawasiliano mazuri na mke wake au na mume wake. Hizo zinaitwa spirit. Hiyo iwe ikitokea kwa mwanamume, iwe inaitwa kwa Kiingereza wanaita spiritual wife, yani mke wa kiroho, ambaye huyo anakuja kwa ajili ya kuvunja ndoa. Na hiyo roho ikiwa ndani ya mtu ikamsukuma kwenda nje ya ndoa, atajikuta kwamba anawaka tamaa, anatamani wanawake wengine ovyo. Lakini akija kwa mke wake, ana hamu na mke wake, ana upendo na mke wake, anajikuta anamchukia, anamgombeza tu, ni vurugu tu katika nyumba, na mwisho wa siku ndoa inaanza kuelekea kwenye kifo. Mwisho wa siku unashangaa watu wametengana. Unashangaa huyu mmoja kaelekea kule, mwingine kaelekea kule. Unashangaa kama kahamia mtaa mwingine, ana mke mwingine huko. Sikiliza nikwambie, hizo ni spirit zinaitwa roho za Yezebeli. Katika Biblia tunaona hizo roho jinsi ambavyo ziliweza kuwatesa watu. Mtu ana namna hiyo, ikiwa unaota ndoto za namna hiyo na una masumbufu namna hiyo, hauwezi kukwepa roho ya uzinzi, hauwezi kukwepa kwenda nje ya ndoa. Hauwezi kukwepa ndoa kuvunjika. Hiyo ndoa itavunjika siku moja. Na kama watu wataishi, wataishi tu kuvumiliana kwamba sasa naondoka, niende wapi? Nitaenda kuishi wapi? Acha tupambane hapa hapa. Ngumi zinaendelea hapo hapo. Vurugu zinaendelea hapo hapo. Huo ni mzigo. Unamhitaji Yesu. Ndio maana watumishi wa Mungu hapa kwa mafuta tuko hapa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Nilimwambia mwanamke mmoja ambaye alikuwa na tatizo kama hilo, na ikafika mahali sasa hata mwanamume anakimbia nyumbani. Maana akija kwa mke wake, mwanamke anakuwa mbogo, mwanamke anakuwa mkali kweli kweli, kwa sababu ile spirit, ile roho ikawa inampiga mume wake. Kwa sababu ile ni roho, kawaida ile roho ikiwepo namna hiyo, kama wataendelea kuishi pamoja ni moja, aidha mwanamume aondoke au afe au apate magonjwa mazito. Ikiwa kwa mwenzake hivyo hivyo, hiyo kwa wanawake. Kwa wanawake huwa inaleta kutokupata watoto, huwa inaleta mauvimbe kwenye tumbo, huwa inaleta pia kama alikuwa mtu mwenye uchumi mzuri, inaharibu uchumi. Huwa unashangaa hata mtu anaanza kufilisika. Kama alikuwa anafanya biashara, biashara inaanza kudorora, inaanza kuharibika. Kama alikuwa anafanya hiki, kwa sababu ni mzigo wa nini? Ni mzigo wa shetani. Sasa hizo nira zote zitavunjwa wiki hii. Haleluya. Amen. Zitavunjwa mahali hapa. Amen. Mungu amenipaka mafuta kwa Roho Mtakatifu ili kuvunja nira katikati ya maisha ya watu, ili watu wapate kufunguliwa. Haleluya. Kwa ikiwa unaota ndoto mbaya namna hiyo, ndoto zinapokuwepo, yani sikiliza, nikitaka kufanya huduma na wewe, nikitaka kufanya ushauri au maombi au maombezi, nikitaka tu njia rahisi kabisa ya kujua hatima yako ikoje, nitajie ndoto zako unazoziota, nieleze ndoto zako unazoota. Ukinieleza ndoto zako tayari, nitakueleza picha maisha yako, kwa sababu ndoto katika unapolala, unajua wewe ni mtu ambaye wewe ni roho. Unapolala mwili umelala, lakini roho bado iko nini? Iko macho. Kwa hiyo unapoota sasa, ni yule mtu wa ndani anapata taarifa ya mambo ambayo hayana budi kutokea katika maisha.
aidha kama hajatokea lakini yako njiani kutokea. Na Mungu mara nyingi uweza kuachilia hivyo ili mtu ajitambue kwamba anahitaji msaada. Sasa wengine shetani huwa anawasaulisha. Unakuta mtu anakuambia mtumishi wa Mungu ana matatizo, mtu ana matatizo, ana mizigo. Anakuambia hebu nieleze ndoto zako. Oh, mimi nikilala kwa kweli huwa nasahau kabisa. Yaani ndoto zangu huwa zikumbuke. Sasa ujue hapo shetani tayari amekupiga goli. Amekupiga bao kabisa. Kwamba sasa usipate taarifa yoyote ya kinachoendelea, wewe unapelekwa machinjoni kuchinjwa na una taarifa kwamba unaenda kuchinjwa, alafu unaenda huko ukicheka. Sasa watu namna hiyo huwa pia nawaombea. Mtu ambaye anasema mimi huwa sioti ndoto kabisa, najua kwamba akusaulishe ili usiende kwenye maombi, akusaulishe ili usimtafute Mungu, akusaulishe ili usitafute njia ya huo mzigo ukutoke au kutoa huo mzigo. Niko mahali hapa nitakuombea. Haleluya. Ikiwa wewe ni mtu ambaye huwa unaota ndoto na ukumbuki ndoto zako, leo kuanzia saa hii ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukumbuke ndoto zako kuanzia sasa ili uelewe taarifa kwamba nini kinachotokea. Ukiona unaota ndoto mbaya katika maisha yako, ujue kwamba taarifa za maisha yako zinaonyesha kwamba wewe ni mtumwa, wewe uko kwenye vifungo vya kisha. Haujalishi, haijalishi unaabudu au uabudu, haijalishi una imani ya aina namna gani, unaamini au uamini, lakini ikiwa unaota ndoto mbaya. Kuna wengine wanaota wanakimbizwa na majoka usiku, nakuta majoka yanamtokea. Kuna mwingine anaota anatumbukia kwenye mashimo marefu. Kuna mwingine anaota sijui anakimbizwa na wanyama wakali. Kuna wengine wanaota sijui wanakula vitu vya ajabu ajabu. Hizo ndoto ni taarifa. Mwingine anaota ya kwamba ameachika. Mwingine anaota kwamba nishangaa, mwanamke mmoja alikuja akaniambia nahitaji uniombee nipate watoto. Nikamuuliza niambie ndoto zako unazoota. Anasema mimi naota kwamba nimebeba watoto, nimezaa watoto, naota nanyonyesha watoto. Hata wakati mwingine nikiamka nakuta maziwa kabisa kama mtu alikuwa ananyonyesha, wakati ni mtu hajawahi kuwa na nini na watoto. Nikamwambia hizo ni taarifa mbaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake wewe ni mateka, umeolewa katika ulimwengu wa roho, huko katika mazingira mengine umehamishwa. Ndio maana katika ulimwengu wa mwili hauwezi kuzaa, kwa sababu kuna vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, unahitaji kufunguliwa. Haleluya. Amen. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe Kristo Yesu, ili kila mwaminie awe na uzima, awe na usalama, awe na amani. Haleluya. Amen. Ndio maana Yesu anasema nimekuja ili watu wawe na uzima kisha wawe na tele. Lakini ndio maana anasema kwamba njoni wenye kulemewa na mizigo. Sikiliza nikwambie, si sawa uende kumwabudu Mungu, uende ibadani umwabudu Mungu ukiwa na mizigo, alafu malize kuabudu ukiwa na mizigo, alafu urudi nyumbani ukiwa na mizigo. Wewe utumishi wako huo au ibada yako hiyo bado haijafika mahali panapotakiwa. Haleluya. Unatakiwa unapoenda kumwabudu Mungu akutua mizigo, alafu urudi nyumbani kwako ukiwa na furaha. Amen. Kwa sababu tunapoenda kumwabudu Mungu, maana yake tunaenda kwake yeye atuae mizigo, ili atutue mizigo. Haleluya. Ndio maana jana hapa tulipofanya maombi hapa, watu walituliwa mizigo, watu waliponywa, watu walifunguliwa. Na leo utafunguliwa na kesho na kesho kutwa, alafu baki ukiwa huru. Haleluya. Amen. Mwabudu Mungu wako, umtumikie Mungu wako, kwa sababu Mungu amenitia mafuta ili nivunje nira, ni watue watu mizigo, watu wa Mungu wawe huru, watu wa Mungu wawe na amani. Haleluya. Jana nilishuhudia shuhuda nyingi za jinsi ambavyo Mungu amewatoa watu mizigo katika huduma yangu hii. Nimeona Mungu akiwatoa watu mizigo, na wiki hii ni zamu ya watu wa maeneo haya.
lazima utulio mzigo. Ikiwa utakubali tu kuja hapa katika viwanja hivi, ikiwa utakubali tu kusogea, oh Yesu ni mwema, atavunja nira zote, atakutua mizigo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Naomba tusimame.